sasa unajua nimekuleta hapa unajua mama yao demo anakuanga moto makanaiza na atangia nipatie kanaiza ball ayaya sijaifika so leo nimeamua kijeshi tukuje nikuchukue ni so twende na mama nasikianga ni waya lakini manzee wewe ni morio so nataka ujue unajua ile momentum unayeka anaweza nidharau lakini unampoeza eh so unajua venye unaweza wewe usijali wewe twende sawa acha twende boma ndio hii so cool pole basha mama kanai wageni wazana wakadoka hodi karibu hanga yes singi kasingiria aone kaona yeka vipi ndasa mazuku kisabani leta kwa mazi yeah habari ya mzee wazana Murizada. Yana meeting. Ekoya baramu. Bageni bena mandi ufana gawa mana. Mama ni kuru waba mana. Mama ni da? Eh. Langa kwa mkano hapo. Kanaiza. Trapemo, hapa la. Bageni bomba. Oh babe, what? Sasa. Oh, you good, eh? Oh. So these are parents. Okay. This is my dad. Where? Oh. Wow, what do you mean, Mami Bonet? Hey! Ate! Ni huyu. Ikitu changa hiki. Chatu za imeka jachahiru mwana wainda. Sabe. Elu nete kiti kwanza. Mwana wakola gandia. Hey! Wakola, yata sisebe? Trava. Yata sisebe? Mwana ati nodoka liyafadhani uzawe kuni mieka. Ikitu changa hiki kari ya ngomele ngine kimura. Amegazi neruda? Sisi ni wasomi. You know, me with your daughter, sisi ni wasomi. Mzee, kweli makosa ufanyika. Lakini, nimefika pia mimi, munijue mimi ndio nilipeana. Mwana mamingi. Ndaki kiimba cha mazina chikike mwana. Kenza. Mwache mambo nyingi. Nini? Ni mwundu kakwa ya mwana uliso. Ngoja kwa za tuombe. Mama, reombe. Umekuja. Ndakudiva. Ndugu yangu hapa. Na tumekuja sisi wenyewe tumekuleta. Yeah. Tumekuja tuongee kama ni kanaiza tuchukue kanaiza twende na yeye. Whatever. Tangu nini? Obodi. Ikiwa kwa bodi. Ati uzi orodi ni makuru kwa mwana wako kwa. Basi wacha watu wa. Wamenda kwa. Go chini ngana. Wao wamenda ku. Wala. Wala my kid. Ngomari kibaki chote kwa tu mwana wao. Ekangomole. Ekangomole nje kuri mameve. Waza kwa mwana wangu msigo aboriko mana masomo sigele na mbugwe ikiondo kule yake nakuliza ngombe ensa ngetekana kwa hebu endebe hango hanujimba nakuliza ngombe saidia ufungue ile gari yangu ya nilete ufungue we need to start huyo mama hapa anaongea hivi abone guys no give oh wewe mzuri no chemeji karibu. I cannot stand this. Numudoga. Enza darimzimaka. Darimzimaka. Enza ikarika. Enza. Hata chai staki. Don't want. No. Tanguni ende. Mama unaona nini sasa? No. Darimzimaka. Amenu mama kanaiza. Nemo kale kuyeme kanaiza. Amenumudoga. Ngubangi zimbaka. No. My son, you are smart. You are good. You are beautiful. You are handsome. I can't be smart now. Nyakunywa. No. Unaona madharau. Maybe hata mtaniekea sumu. Unaona madharau umefanya? Enza. Unaona madharau. Ngubangi zimbaka. Ngubangi zimbaka. Your mom will take care of that. And born baby. Nimeenda. Ongea na yeye. Siwezi nimeenda. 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 Ngoja kwanza. Mimi sipo na.
Nagurazia, reka nange babinyu wazithi.